Na Jumamosi nyingine tena tunakutana katika dira ya magwiji michezo. Karibu sana, mimi ni at I Lemoka. Tuanze na taarifa ya Taekwondo, ambapo timu ya taifa ya Taekwondo inatarajiwa kuondoka humu nchini Jumatatu kuelekea nchini Rwanda kwa mashindano ya Taekwondo barani Afrika yatakayoandaliwa baina ya tarehe 12 na 18 mwaka huu jijini Kigali huko Rwanda. Na Kenya inatarajiwa kushiriki katika vitengo viwili vya Pums na Kiorugi, huku ikiwashirikisha jumla ya wachezaji 24. Wachezaji wanane wanatarajiwa kushiriki katika mashindano ya Pums, akiwemo Milka Akinyi aliyeshiriki michezo ya Olimpiki mwaka 2008, Chris Mutua na Peter Miringu miongoni mwa wengine. Katika kitengo cha Kiorugi, Kenya itawakilishwa na Evelyn Alwoch na Sean Michael miongoni mwa wengine. Lakini hata hivyo, timu hiyo inawataka wahisani kujitokeza na kufadhili usafiri wao. The full budget with the Kiorugi team alone was 12 million. Then you add the Pumze team also, that brings it to about 15 million that we needed to at least take the whole team. Right over left. Let's go down again. Count.